Bana, Junior, una cheque. Ella tiene la cabeza un jamai. Hop. Flats. Ewa, hii umbo mimi, ewa. Kata jisikiza anuwa. Kata kwa wafa. Cheki, abuya mbiye kati nile zimame ukiwa pa karibu. Acha maneno yako ya Tony wewe. Eh ba. Eh pungu litapita na sisi. Niambie kae chini. Lax. Stay. Eh. Zunguka. Stay. Zunguka. Esa ni me echará tu hijo. Abuita. Good boy. Good boy. Gato. Good boy. Gato. Good boy. Gato. Good boy. Good boy. Gato. Tony, who's that? Bad guy, good boy. Good boy. Minde, where Tony? Hapo ni pita. Eh. Kwa sawa? Eh. Fus. Fus. Ah, mnapotea. Unuka mbele mbele kidogo. Abirudisha kule hapo mbele mbele Tony uko hivyo eh. Sasa zunguko kama nayo. Hivyo sasa. Bas. Hivyo sawa, hivyo sawa. Let's. Wewe wewe chiki bila niangalia. Mimi sipo kuangalia. Hivyo. Yume chukua venye tuko tunataka ama. Eh. Via mimi simame na kai chini. Us. Lats. Sit. Sit. Good boy. God. You met Rosa? God. Son.